السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ikhwa, tukiwa kwenye kikao chetu cha usulul fiqh kwenye siku moja katika wiki, kila siku ya Jumatatu. Taib, ikhwa, leo ni kikao chetu cha 5, aljalsatul khamisa cha usulul fiqh. Taib, kama kawaida ufuate mlango vizuri. Leo tuko kwenye athani katika mazingatio ya usulul fiqh. Qulna katika vikao vilivyopita anna usul al-fiqh yu'rafu bi'atibarain. Sah? Al-i'tibaru al-awwal huwa i'tibaru kalimati usulin wa kalimati fiqh. Haya tuliyazungumza kwenye vikao vilivyopita. Tukaona kalimatu usulin wa kalimatu fiqhi mudhafu na mudhafu ilayhi walivozungumza wanavyoni wetu wa hili somo yalosimama kwenye vilma viwili hivyo. Sasa leo twende katika al-i'tibaru thani tabi' tamaman. Athani, mazingatio ya pili ya somo hili la usulul fiqh, bi'atibari kaunihi laqaban lihadha alfanni almuayyani, kwa kuzingatia kuwa kwake ni jina la fani hii iliyoteuliwa. Kwa maana tukisema usulul fiqh, mbali ya kutazama yalokusanywa na kalimatu usul na mbali yaliyokusanywa na kalimatu fiqh, hao tumemalizana na. Sasa tuwe na mazingatio ya kuwa jina la somo lililoteuliwa. Iwe usulul fiqh kama vile usema somo la lugha, somo la hadithi, somo la, iwe usulul fiqh ni jina la somo. Taib, kwa mazingatio hayo sasa fayu'rafu, itajulikana, tuko pamoja, bi annahu, kwa kuwa usulul fiqh kwa mazingatio ya kuwa sasa ni jina la somo, kwa hivyo itakuwa ni ilmun, ni elimu. Fuata vizuri kitabu, yubhathu an adillati al-fiqh al-ijmaliyya, hutafutwa dalili za kifiqhi za jumla kinyume na dalili za kitafsili. Kama kulna adillatul fiqh at-tafsiliyya ni mengine, lakini kwa kuwa ni jina la somo tutatafuta adillatul fiqh al-ijmaliyya, dalili za fiqhi za kijumla. Wa kayfiyatil istifada, na namna ya kustafidi minha, kutokamana na hizo adillatul fiqh al-ijmaliyya, wa halil mustafidi, na hali ya yule ambaye ni mustafid. Kwa hivyo hapa tutaona matatu. Kuna adillatul fiqh al-ijmaliyya, kuna kayfiyatul istifada, na kuna halul mustafid. Haya tutafuta kwenye nini? Mazingatio ya kuwa jina la somo. Kwa hivyo hapa tutatafuta dalili za jumla tu. Tutatafuta al-istifada, tutatafuta hali ya al-mustafid. Tayyib, sasa kwenye neno letu al-muallif atuambia falmuradu biqaulina, kusudio la neno letu tuliposema ilmun yubhathu an adillatil fiqh al-ijmaliyya, makusudio ya
al-ijmaliyya. Intabih, al-qawaidul amma ni zile kaida amma. Al-qaidatul amma mafhum mithlu qawlihim, ni kama mfano wa neno lao watu usuli kusema al-amru lil-ujubi, amri ndawajibu, kwa maana kila amri inayokuja katika Qur'ani lil-ujubi, amri yaleta faida, wajibu wa lile lililoamrishwa. Sawa? Tayib, angalia hiyo imekuja kwa jumla, al-amru lil-ujubi. Mafhum? Mwenyezi Mungu ametufaradhia sisi swala, ametuamrisha kuswali mfano, na amri yake ni ya wajibu, basi umeleta tu kwa jumla. Wasihhatu taqtadhi an-nufudh, siha, kusihi kwa jambo, inaleta amri ama hukmu ya kutekelezwa lile jambo, kwa sababu unalitekeleza kwa kuwa kwa swihi kutekeleza kwake. Sasa hapa kuna kitu kitatoka. Kipi kitakachotoka? Nifuate vizuri. Fakharaja bihi, kwa hilo litoke al-adillatu tafsiliya, dalili za kiwazi za tafsili. Fala tudhkaru fi usuli al-fiqh, dalili za wazi za tafsili hazitajwi katika usul al-fiqh illa ala sabili tamthili lilqaidati, isipokuwa kwa njia ya kuleta mfano wa kaida, upambanufu wa haya. Tabi'a, ukisema al-qawaidul amma, al-amru lil-ujubi wan-nahyu lit-tahrimi, katazo la kuharamisha, kwamba kwa ikija nahi basi lililokatazwa ni haramu. Kusihi kuleta hukumu ya kutekeleza jambo. Sawa? Hii imekuja kwa jumla. Sasa itoke dalili za tafsili katika kaida hii. Dalili za tafsili, mathalan unaweza al-aslu fi ujubi salati, asli ya wajibu wa swala, amri yake iliyoko katika Qur'ani, qawluhu ta'ala aqimis salata. Umeona asili ya sala kuwa ni wajibu, ama amri yake imekuja kwa wajibu, ni Mungu kusema simamisheni sala, kisha uanze tafsili. Waqala sallallahu alayhi wasallam 5 salawatin, anazoziswali mja, mafhum, katika kila usiku na mtana, mwenye kuzileta kwa njia mzuri, kadha kadha kadha. Wafanya tafsili na upambanufu kwa dalili minal kitabi wa sunna, na yenye kuaidi dalili katika aqwalul ulamai, kuweka wazi na upambanufu na tafsili kuhusu wajibu wa swala. Mbali na kusema al-amru lil-ujubi, wajua tu amri inalazimisha wajibu, lakini hukuleta tafsili. Sasa al-masailu huna adillatul fiqh al-ijmaliyya, fakharaja bihi الأدلة التفصيلية فلا تذكر في أصول الفقه إلا على سبيل التمثيل للقاعدة، والمراد بقولنا. ثم قال الشيخ، نقصديو لننو ليتو تمفواتنا في زور جمين. طيب، وكيفية الاستفادة، مفهوم؟ أنا كسمع علم يبحث به عن أدلة الفقه الإجمالية وكيفية الاستفادة منها. معرفة ni kujua kaifa yastafidul ahkama, atastafidi vipi kwa hukumu, min adillatiha, kutokamana na dalili zake za zile hukumu. Hii inapatikana kwa njia gani? Yakulu Sheikh, bidirasati ahkamil alfadhi, kwa kusoma hukumu za matemko. Hunaka alfadhun almarufatu, tunaoita dalalatul alfadh. Kwa hivyo kaifiyatil istifada minha, maarifatu kaifa yastafidu al-ahkama, atastafidi vipi
kwa hukmu, min adillatiha, kutokamana na dalili zake, bidirasati ahkamil alfadhi, kwa kusoma hukmu za matemko, wa dalalatiha, na dalili zake zile tunazoziita dalalatul alfadh, wa hiya min umumin, kutokamana na umum. Ujue kuwa hili temko hapa la elekea kwenye umumi wa hukmu ya kuenea kuwahusu wote, wa khususin, na khusus. Ulijue temko la lenga ukhususia wa jambo, wa itlaqin, dalili ambayo imekuja kanaitwa mutlaq, wa taqyidin, na dalili ikiwa ni muqayyad, ilofungwa, wa nasikhin wa mansukhin. Hata kuna al-dhahir wal-muawwal, al-mantuq, al-mafhum. Zote hizi twazitambua kama dalalatul alfadh, walivyotuambia wanavyoni wetu. Wa ghairu dhalika, muallif wetu asema, na mengineyo yasiyokuwa hayo, fa innahu biidrakihi, kwa kufahamu kwake, yastafidu, ataweza kustafidi, min adillati alfiqhi, kutokamana na dalili za kifikhi, ahkamuha, kustafidi hukumu zake. Tayib, kisha muallif akatuambia, wal muradu biqaulina, na kusudio neno letu ma'i jamaa, wa halil mustafidi, na kujua hali ya yule mwenye kustafidi. Kuna al-istifadatu wal mustafid. Sasa kujua hali al-mustafidi, kama alivyozungumza katika kaida, maana kaida yasema yani ilmun yubhathu an adillati al-fiqh al-ijmaliyati wa kayfiyati al-istifadati minha wa hali al-mustafid. Tayeb, twende tukaangalie hali al-mustafid. Ni maarifatu hali al-mustafidi, ni kujua hali ya yule mustafid, mwenye kufaidika kwa zile hukumu. Tabi'i ikhwan, man huwa al-mustafid? Wa huwa al-mujtahidu, ni yule mwenye kujitahidi. Mafhum? Na ana daraja zake, kwa sababu al-mujtahid amezungumzwa kwa mapana na vitabu vya fiqh, mpaka mtu kufikia daraja ya kufa kuitwa mujtahid. Mafhum? Summiya mustafidan, angalia, ameitwa mustafid. Hao hutefuta katika usulul fiqh kwenye adillatul fiqh al-ijmaliyah, kwa kuzingatia ni laqaban li hadha al-fann al-muayyan. Fuata vizuri hivyo. Sasa summiya mustafidan, wazi jamaa, ameitwa mustafidan li'annahu yastafidu binafsihi al-ahkama, kwa sababu yeye astafidi mwenyewe zile hukumu kwa kuzielewa na kwa kuzirudia na kwa kuzisoma, na at-tatabbu' wal-istiqra', kathratu at-tatabbu' wal-istiqra', wingi wa kufuatilia, kusoma sana, wal-istiqra' ni kusoma sana, akafikia darajatul mujtahid. لأنه سمي مستفيدا لأنه يستفيد بنفسه الأحكام لبلوغه. تنسي أحكامات وسما يستفيد بنفسه الأحكام من أدلتها، كتوكمانا na dalili zake. صح جماعة؟ لبلوغه martabat al-ijtihad, kwa kule kufika kwake daraja za ijtihadi. Sasa basi, fa ma'rifatul mujtahidi, kumjua mujtahidi ni mtu gani. Na ni haki nyinyi wanafunzi mufanye bidii katika somo. Una haki ya kuntefuta mujtahidi kwa kumsoma, unjue ni mtu gani, ili kesho nyinyi, nawaambia wazi ndugu zangu, ni afwan, tuko kwenye masomo sawa. Tayeb, ili kesho usipande mimbar kwenye khutba yako ukasema, mimi kwa ijtihadi yangu. Mata balaghta darajat al-ijtihad ya talib, lini umefika daraja ya ijtihad? Ndio kuona
ni zama za mitihani tulizo nazo. Kwa mitihani iliyoko, nyinyi muna haki ya kusoma sana, mujue mambo yalivyo. Simama tu ukasema jambo, ukasema mimi kwa kujitahidi, kwa ijtihada yangu, asbahta mujtahidan ya talib. Hivi umefika daraja ya mujtahid? Ni kwa kuwa hujansoma mujtahidi ni nani. Kwa hivyo ni haki urudie vitabu hivi vya usul. Vina misingi vya mtu kujijua mwenyewe kwenye kusoma kwake na kuyajua masomo yalivyo na yatakiwavyo. Tuko pamoja ndugu zangu katika imani? Tayeb. Sasa sema hapa fa ma'rifatul mujtahidi, kumjua mujtahid, ambao leo kila mtu ni mujtahid. Asimama yosema mimi kwa jitihada yangu. Wa shurutil ijtihadi, na kujua sharti za kujitahidi. Ma'i wa hukmihi, ma'rifatul mujtahidi, kujua mwenye kujitahidi, wa shurutul ijtihadi, wa hukmuhu, na hukmu zake, wa nahwu dhalika yubhathu fi usul al-fiqh. Hayo yote hutafutwa katika usul al-fiqh. Usul al-fiqh itakupa wewe wafaa kujiita mujtahid. Wewe mwanafunzi unaonisikiliza ulioko mbele yangu, wafaa kujiita mujtahid? Maana ukisema nam ana mujtahidun, ni kuwa umefikia darajatul ijtihad. Na darajatul ijtihadi nchu hafiki mpaka kwa kathratu tatabu'i wal istiqra. Hivi kweli sio mchezo ndugu zangu. Kwa hivyo tumekinikeni sana sisi kama watoto wanafunzi, kwanza kuyasoma mambo yalivyo. Ukiyasoma mambo yalivyo, huwezi kujipeleka utakavyo, utajipeleka itakiwavyo, kwa maana kuna ramani umeipitia, unaijua. Litwalini sana ni somo zuri sana, barakallahu fikum. Kwa hivyo ma'rifatul ijtihadi wa shurutul ijtihadi wa hukmuhu wa nahwu dhalika yubhathu fi usul al-fiqh. طيب ننتقل الآن إلى فائدة أصول الفقه. Hili somo mnalolisoma leo lina faida? Hakuna somo lisilokuwa na faida, bora liwe somo la khairi la kufundisha watu ya khairi. Na hakuna masomo ya khairi kama masomo yanayofungamana na sharia. Na hakuna katika hayo masomo kana mtu kusoma masomo ya kimsingi kama haya. Ukilisoma likikukolea vizuri kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, hukumu nyingi utajua kuzisolve kulingamana na usomi na kulingamana na wasomi, kwa sababu tufuata ramani yake. Tuko pamoja ndugu zangu ni katika imani? Tayeb. Faidatu usul al-fiqh, faida ya somo hili la usul al-fiqh, kwa sababu hivi sasa tuko katika al-i'tibaru athani bi'tibari kaunihi laqaban li hadha al-fann al-muayyan. Sasa tulifanya somo mbali ya ile i'tibaru mufradihi ambayo ishapita. Inna usul al-fiqh, hakika somo hili la usul al-fiqh ilmun jalilul qadari. Mafhum? Ni elimu yenye cheo kikubwa cha juu cha kuheshimika. Sawa? Elimu yenye cheo kikubwa cha juu cha kuheshimika, ni kweli. Kwa sababu usulul fiqh kiweko katika kichwa chako, dalili utaweza kuzitumia kulingamana na maana uliyoyaelewa kupitia kwa dalalatul alfaz. Sah? Balighul ahamia, ina umuhimu wa juu sana. Usulul fiqh ni ilmu yenye umuhimu, ghazirul faida, ina faida nyingi sana. Ni kweli wewe katika ahkam za kifikihi kupitia kwa somo la usulul fiqh utajua mengi na kupata njia sahali kupitia kwa kaida za usulul fiqh. Faidatuhu, faida yake hili somo.
atamakkunu min husuli qudratin, ni kumakinika kupata uwezo, wewe upate umakinifu wa uwezo, yastati'u biha, aweze kwa uwezo huo, umepata uwezo wa kukuwezesha. Sah jamaa? Istikhraja al-ahkam ash-shar'iyya, uwezo wa kuweza kutoa hukumu za kisheria. Ukiulizwa jambo la hukumu ukaweza kuitoa hukumu, wala itakuwa si hukumu uliyoibuni. Ni hukumu umeitoa kwa vifaa ulivyovitumia vya kukuwezesha kuitoa ile hukumu, tena uweze kawa ni hukumu iliyotolewa kwa waliochangulia, sisi tukazifuata tu hizo hukumu na tukawatolea watu, tukafuata hizo fatwa tukawatolea watu fatwa. Sasa hapa iondoke ghururi, lazima tuambie wazi ndugu, iondoke ghururi ya kusema fatwa yangu mimi kwa hilo. Huna fatwa wewe, umeandama fatwa ya waliostahiki kutoa fatwa kazitoa. Usiseme ijtihadi yangu katika hili, hujafika darajatul ijtihad. Kwa hivyo la yajuzu lana an na'tabiraka mujtahidan au balagta martabata al-ijtihad, ya kuweza wewe kuitwa mujtahid. Usiende huko ndugu yangu, kutafika akipenda Mwenyezi Mungu kwa jitihada yako katika kusoma. Sah jamaa? Tayib. Sasa sema faidatuhu at-tamakkunu min husuli qudratin yastati'u biha istikhraj al-ahkam ash-shar'iyyah min adillatiha, kutokamana na dalili zake, ala ususin salimatin, kwa misingi salama na kwa misingi mizuri. Tayib. Sah jamaa? Wa awwalu man jama'ahu, wa kwanza alilolikusanya somo hili la usulul fiqh. Na hapa ukienda katika al-mustasfa fi usul al-fiqh, ukienda katika ile yani usul al-fiqh ya Abu Zahra, mafhum, ukienda katika vitabu vingineo, vitabu ni vingi vya usul al-fiqh, nitajaribu kuwatajia katika vikao vingine mviandike, asa ukipita kwenye duka ama ukiagiza umwagizie mtu ili uzidi kustafidi kwa ile somo. Sasa awwalu man jama'ahu kafani mustaqil, kama fani huru, al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris rahimahullah ndiye kwanza aliyekusanya somo hili la usul. Baada dhalik thumma tabahu al-ulama fi dhalik, kisha wanavyoni wakamfuata kwa hilo, na pana silsila ya kuonyesha wanavyoni waliomfuata Imam Shafi baada yeye kulikusanya hili somo. Fi dhalik fa'alafu fihi ta'alif al-mutanawwi'a, wakachunga vitabu walivyochunga tofauti tofauti, vingine ma baina manthurin, zile ambazo ni manthur na mandhum. Manthur zimechungwa tu bila kupangwa, mafhum, yani bila kupangwa, yani kama mathalan zimetungwa hizi si kwa mchungo fulani. Maana tukisema mandhumun ni kile kitu kilichopangwa kabisa, mafhum, na pengine ikaja kwa nudhumu za mashairi pia naweza kulitia hilo kulingamana na maana, mafhum. Ma baina manthurin wa mandhum. Tayib. Wa mukhtasarin, kuna wengine wakachunga kwa ufupi. Wa mabsutin, kuna wengine wanochunga kwa upana kabisa. Hatta sara fannan mustaqillan, mpaka ikawa ni fani huru kabisa. Lahu kiyanuhu, inakupatikana kwake. Wa mumayyazatuhu, na kuna vipengele vyake. Mumayyazati zote ukisoma vitabu tofauti tofauti utazijua. Sasa hapa kusema ma baina manthuri, manthuri haijaandaliwa, yani haina muundo, ni maandiko tu. Lakini kuna mandhum ilochungwa kinyume na vile manthur, mafhum, zikaja vitabu tofauti tofauti kwa kati ya vipengele viwili hivi tulivyovitaja. Lidhalika
tusimame hapa kwenye wa awwalu man jama'ahu kafannin mustaqillin al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris rahimahullah, thumma tabi'ahu al-ulama'u في ذلك فألفوا فيه التأليف المتنوعة ما بين منثور ومنظوم ومختصر ومبسوط حتى صار فنا مستقلا له كيانه ومميزاته. Katika kikao chetu cha 6 kipenda Mwenyezi Mungu cha Jumatatu inayofuata tutaingia rasmi kwenye babul ahkam. Tumefuatana vizuri inshallah. Basi tusimame hapa biidhnillah. Linalotakiwa zaidi wingi wa kulirudia kulitali kuliko wingi wa kurasa nyingi kuzisoma. Na watakia kila la khairi. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.